بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa alfajiri na kwa masiku kumi na kwa viwili viwili na kimoja kimoja na kwa usiku unapopita. Je, hapana katika haya kiapo kwa mwenye akili? Kwani hukuona jinsi Mola wako mlezi alivyowafanya kina Adi wa Iram mwenye majumba marefu ambao haukuumbwa mfano wake katika nchi, na Thamudi waliochonga majabali huko bondeni, na Firauni mwenye vigingi ambao walifanya jeuri katika nchi wakakithirisha humo ufisadi? Basi Mola wako mlezi aliwapiga mjeledi wa adhabu. Hakika Mola wako mlezi yupo kwenye mavizio anawavizia. Ama mtu anapojaribiwa na Mola wake mlezi akamkirimu na akamneemesha, husema Mola wangu mlezi amenikirimu. Na ama anapomjaribu akampunguzia riziki yake, husema Mola wangu mlezi amenitia unyonge. Sivyo hivyo, bali nyinyi hamuwakirimu mayatima wala hamhimizani kulisha maskini, na mnakula urithi kwa ulaji wa pupa, na mnapenda mali pendo la kupita kiasi. Sivyo hivyo, itakapovunjwa ardhi vipande vipande na akaja Mola wako mlezi na malaika safu safu, na ikaletwa Jahannam siku hiyo, siku hiyo mtu atakumbuka. Lakini kukumbuka huko kutamfaa nini? Atasema laiti ningelijitanguliza kwa uhai wangu.
basi siku hiyo hataadhibu yeyote namna ya kuadhibu kwake, wala hatafunga yeyote kama kufunga kwake. Ewe nafsi iliyotua, rejea kwa Mola wako mlezi umeridhika na umemridhisha, basi ingia miongoni mwa waja wangu na ingia katika pepo yangu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Suratul Fajr imeteremka Makka. Imeanza sura hii kwa viapo vya mambo yanayoonekana namna mbalimbali yanayopelekea kuangalia athari ya kudra kwamba wanaomkanya Mwenyezi Mungu na kukanya kufufuliwa watakuja adhibiwa kama walivyokwisha adhibiwa waliokadhibisha kabla yao. Na sura ikaingia kuthibitisha mwendo wa Mwenyezi Mungu wa kuwajaribu waja wake kwa kheri na shari, na kwamba kupa kwake na kunyima kwake sio dalili ya kuridhika kwake au kukasirika kwake. Tena mazungumzo yakawaelekea wanaosemezwa ya kwamba hali zao zinafichua wingi wa pupa yao na choyo chao. Kisha inafitimisha kwa kuashiria majuto ya wanaopindukia kiasi na kutamani kwao kwamba laiti wangelitanguliza mema ya kuwaokoa na hayo wanayoteseka nayo ya vitisho vya siku ya kiyama, na yanayokuwa ya kuiliwaza nafsi iliyotua iliyotanguliza mema, wale sikiuke mipaka na itakavyoitwa iingie pamoja na waliokirimiwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa mwangaza wa asubuhi unapofukuza usiku, na kwa masiku 10 yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu, na hayo ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Alhaji mfungo 3, na Shafi yani hisabu inaogawika kwa 2 kama 4, 6, 8 na kadhalika, na witri yani isiyogawika kwa 2 kama 1, 3, 5 na kadhalika katika kila kitu. Na kwa usiku unapopita kwa kwenda ulimwengu kwa namna ya ajabu, je, katika vitu vilivyotajwa vinavyoonekana kwa akili hapana kiapo cha kukinaisha? Kwani hujui jinsi Mola wako mlezi alivyowateremshia adhabu yake kaumu ya Hud, watu wa Iram wenye majengo marefu ambayo haikupata kujengwa mfano wake kwa madhubuti na ujenzi katika nchi? Kwani hukujua jinsi Mola wako mlezi alivyoteremsha adhabu yake kwa Thamudi, kaumu ya Saleh waliochonga majabali kujengea nyumba zao kobondeni? Au kwani hukujua vipi Mola wako mlezi alivyowateremshia adhabu yake Firauni mwenye majeshi yaliyoupa nguvu ufalme wake kama vigingi vinavyosimamisha mahema, ambao walipita mipaka katika nchi na wakazidisha kufanya uharibifu kwa ukafiri na udhalimu? Basi Mola wako mlezi aliwateremshia adhabu kali ya kuwaunguza. Hakika Mola wako mlezi anaviangalia vitendo vya watu na anawahisabia na atakuja kuwalipa kwavyo. Ama mtu akijaribiwa na Mola wake mlezi na akamkirimu na akamneemesha kwa mali na cheo na nguvu, basi usema kwa kughurika na hayo, Mola wangu mlezi amenitukuza kwa kuwa ninastahiki haya. Na pindi Mola wake mlezi akimjaribu mtu kwa kumdhikisha riziki, basi ughafilika na hikma ya hayo na usema, Mola wangu mlezi kanidhalilisha, wacheni mtindo huo, mambo siyo hayo kama msemavyo, bali nyinyi hamumkirimu yatima wala hamhimizani kuwalisha maskini, na mnakula mali ya urithi kwa pupa, hamchagui linalofaa na lisilofaa, na mnayapenda mali mno yanayokupelekeni kupapatika katika kuyakusanya na ubakhili wa kuyatumia. Wacheni vitendo hivyo, kwani na kungojeeni siku itakapolazwa ardhi iwe sawa sawa, na aje Mola wako mlezi kama anavyostahiki kuja kwake Subhanahu na malaika waje kwa safu safu. Na siku hiyo iletwe Jahannamu, nyumba ya adhabu. Siku hiyo itapotokea hayo, mwanadamu atakumbuka aliyo ya haribu, lakini wapi kukumbuka huko kumfae nini na wakati umekushapita? Atasema kwa majuto, laiti ningelijitangulizia katika dunia vitendo vyema vya kunifaa katika maisha ya akhera.
siku hiyo zitakuwa hali hizi, haadhibu mtu kama adhabu ya Mwenyezi Mungu, wala hafungi mtu kama afungavyo yeye. Ewe nafsi uliyetulia juu ya haki, rejea kwenye radhi ya Mola wako mlezi, nawe uradhi kwa neema uliyopewa, nawe umemridhisha kwa amali uliyoikadimisha. Basi ingia katika kundi la waja wangu walio wema, na ingia katika pepo yangu, nyumba ya neema ya milele.